Rajab TV, Bi Rajab TV ndiyo habari ya mjini hivi sasa. Wapenzi waangaliaji wa Bi Rajab TV, leo hii tukiwa na ndugu yetu msanii ambaye anaitwa Salum Omarufu Kaka katika filamu iitwayo Black Spirit ambayo inategemewa kufanywa uzinduzi katika ukumbi wa Ngome Kongwe Jumapili tarehe 7 mwaka 2017. Tukiwa na ndugu Salum, reporter wa Bi Rajab TV, ana mengi ya kumhoji msanii huyo. Umtambue Salum Kaka ni nani na filamu yake inaelezea nini. Moja kwa moja kupitia Bi Rajab TV tukiunganisha kwa reporter wetu ndugu Salum akiongea na Salum Kaka. Labda hii filamu ya Black Spirit, hebu tupe nini maana ya Black Spirit kwa Kiswahili? Black Spirit manake ni nafsi nyeusi, au wengine wanasema roho nyeusi. Lakini tukiangalia ina hii lote linalenga sehemu moja. Okay. Labda ni filamu ya kwanza kuwe kucheza au ni filamu ya ngapi? Mimi naweza kusema ya pili au ya tatu. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Nilicheza tamthilia moja, lakini vile vile leo kucheza filamu moja. Filamu ya kwanza niliyocheza haikuwahi kutoka. Tulicheza sisi wenyewe kama wasanii, kwa bahati mbaya nzuri kuna kimazingara masuala ya kichawi chawi. Kwa hiyo kutokana na ile hali mimi na kwa staki dada yangu ashukuliwe na yeye. Kwa hiyo mimi nimeleta pingamizi zote ili dada yangu asishukuliwe wala asiolewe na mtu yule pale. Kwa hiyo kifupi, kama mmoja kati ya wanakijiji ambao wanampinga yule mhusika mkuu katika ule mchezo. Wanajamii wameipokeaje Black Spirit mpaka sasa? Haijatoka lakini katika kuisikia tu wameipokeaje? Mpaka sasa hivi wanajamii wamepokea vizuri sana, kwa sababu tulienda kufanya interview katika radio tofauti na interview zilikuwa papo kwa papo, yani watu walikuwa wanapiga simu, na kutokana na zile simu zilivyokuwa zinaingia, basi tumeona kwamba kulikuwa kuna mwamko zaidi wa watu jinsi walivyoipokea, kwa sababu walikuwa kitoa mawazo yao tofauti tofauti, walikuwa wanatushajihisha zaidi, wanatupa moyo kwamba tuendelee kuinua sanaa ya filamu ya Zanzibar. Na juzi mlitangaza uzinduzi wa kuizindua filamu ya Black Spirit, lakini naona hatukuona chochote kilichofanyika, ni kwa sababu gani? Tulitangaza kweli uzinduzi wa Black Spirit na tulipiga promo katika maredio na TV mbalimbali kwa ajili ya kushajihisha wadau na wananchi kwa ujumla. Lakini uzinduzi ule kweli hakufanyika, lakini zaidi kutokana na sababu ambazo sisi hatukuweza kuziepuka, kwa sababu ilikuwa ni masuala ya hali ya hewa nafikiri, na watu waliona kwamba siku ile kulikuwa kuna hali ya hewa ya mvua tangu asubuhi mpaka usiku mvua ile ilinyesha. Kwa hiyo tuliahirisha uzinduzi nafikiri mida kama ya saa 11:11 hivi, kwa sababu tuliahirisha sisi wenyewe pasi na kutarajia kwamba kweli tunaweza kuahirisha, na tuliahirisha kiroho upande, tunasema kishinga upande tumeahirisha. Lakini kutokana na hali tumeona bora tuahirisha, kwa sababu tusingepata pengine watu, pengine viongozi ambao tuliwatarajia kwamba watahudhuria katika uzinduzi wetu tungewakosa, kwa sababu unajua masuala ya viongozi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu ambayo ilitufanya sisi tuahirisha. Okay, kiujumla, labda katika sanaa, nani alokushajiisha labda uingie katika fani ya sanaa, au kitu gani kilichokupendezesha uingie katika fani ya sanaa? Mimi kitu ambacho kimenipendezesha, yani naweza kusema mimi mwenyewe tu, kwa sababu wakati nilipokuwa nasoma skuli chuoni, katika sekta hizo nafikiri ndani yake kulikuwa kuna masuala ya michezo, na katika masuala yote ya michezo mimi nilikuwa napenda kuchagua sanaa ya filamu. Kwa hiyo nimeshajihika fulani hivi katika kuigiza. Okay, ni msanii gani unampenda katika kuigiza labda hapa Zanzibar Tanzania? Labda kwa sasa hivi, kwa sababu kuna wasanii wengi wazuri, lakini kwa sasa hivi kidogo naweza kusema Gabo. Namkubali. Huyo alikuwa ni ndugu Salum kwa umaarufu Kaka akihojiwa na reporter kutoka Bi Rajab TV. Kikweli siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa tano mwaka 2017, Asona Mwana Bebejiwe katika viwanja vya Ngome Kongwe kutakuwa na wasanii mbalimbali kutoka Zanzibar na nje ya Zanzibar, na uongozi mzima wa Bi Rajab TV utamurika siku hiyo bega kwa bega. Kiingilio ni nafuu kwa shilingi 1500, washi mapema bali nafasi ni chache.